Assalamu alaikum, hi lovies. Yes, video yetu ya leo ni simple sana, yani ni video ambayo tutaenda kupika chakula chetu cha mchana kwa pamoja. Yes, mtashangaa inakuwaje tunapika chakula chetu kwa pamoja. Mtaona ukiangalia video mwanzo mpaka mwisho utaelewa namaanisha nini. Alafu pia kama ni mara yako ya kwanza hapa kwa hii channel, please subscribe. Na pia kule Instagram na TikTok natumia Dida Shapes Kitchen. Asanteni sana kwa kuwa hapa na kwa kusubscribe, kwa kulike na kushare na kucomment na wapenda. So tutaanza kwa kuchemsha nyama, na nilitumia pressure cooker yangu kuchemsha nyama yangu. So inategemea wewe, kama hauna pressure cooker tumia tu, yani fanya namna yoyote ili uweze kupata nyama zilizochemshwa. Na unaweza kuchemsha na tangawizi mbichi ili kutoa harufu ama na kuivisha haraka. Sawa. Kuongeza na kitunguu saumu sio lazima lakini. So kwa sufuria yako, baada nyama kuiva, weka mafuta kiwango unachopenda. Kuna watu wapendi mafuta mengi sana. Weka kitunguu, kitunguu unaweza kuweka kimoja mpaka viwili. Na kwa upande wa leo nimetumia kitunguu kidogo, yani sikuweka kwa wingi kwa sababu nilitumia onion powder baadaye. Hiyo inapatikana supermarket. Kwa hivyo ukiona vitunguu vyako vimeanza kuiva ama vimeanza kutoa harufu, utafuata hatua zingine. Alafu kuna kitu hapo leo nataka niwafundishe. Kwa upande wa haya maboga haya, pilipili hoho, yani ya maboga, sijui inaitwaje, bell pepper ya. Huko kwetu tutaita hoho. Hizo jizoeshe sana katika michuzi yako, uo kitumia hizo rangi za kijani, nyekundu, hizo za yellow huwa ni nzuri sana, zinaleta ladha, zinabadilisha. Kama haujawahi kutumia, jaribu basi hata mara moja utapenda. So baada ya kuweka nyanya zako na umeona zimevurugika, weka ile nyama yako. Na nyama yangu wa safari hii sikuchukua mifupa, nilichukua steak peke yake. Sawa. Mistake ikatokea hapa wenzangu, jamani. Jikoni kuna ajali. Nilipokuwa naika soya sauce yangu, soya sauce ikamiminika. So ikabidi ni cut, nitoe hiyo soya sauce nusu. Alafu ikabidi pia tuweke viazi. Viazi itasaidia nini? Itasaidia kunyonya chumvi, na pia sikuweka chumvi kabisa. Weka curry powder, weka garam masala, vyote unaweza kuweka kijiko cha chai, alafu weka kitunguu saumu, tangawizi mbichi, kijiko kimoja kikubwa, ongeza na pilipili manga. Loves, nimekuambia jikoni kuna ajali nyingi sana. Sasa hebu imagine, hiyo soya sauce imeenda kuingia hapo karibu, hey, jamani, like quarter cup. Eh? Nikaika na tomato paste pia kwa ajili ya mchuzi wangu we think, alafu na zile hoho nilizokuwa nimewaambia pale mwanzo. Nimeweka ya yellow na ya red. Eh? Nikaika na paprika pia ya unga hiyo, kama mnavyoona. Alafu nikaika na vinegar, yani vijiko vitatu, si vikombe vitatu, vijiko vitatu vya chakula. Ndiyo, changanya vizuri. Alafu nimewambia kama jikoni umepata ajali kama hiyo, maybe soya sauce imeingia kwa wingi ama chumvi imezidi, basi make sure unamenya kiasi chako unaweka kama hivyo. Manake usipoweka, basi mchuzi wako utakuwa na chumvi nyingi sana. Alafu bila kusahau nyama yangu nilichemsha na chumvi, so nikasema sitaongeza chumvi kabisa. Lakini baadaye niliona ilikuwa sawa tu, kwa sababu hiyo vinegar ilikatakata kidogo ukali. Alafu kwa upande wa supu usione naika nyingi, inategemea wewe mwenyewe utakulia kwa wali ama kwa nini. Lakini kama ni menu ni hii yangu, basi mchuzi wako wacha kidogo uwe mzito mzito, usiwe maji sana. Kama mnavyoona bado unaendelea kupikika. Nyama zinazidi kuiva, viazi vinazidi kuiva. So hapa kana ukasema heri tubandike maji yetu ya ugali ama maji yetu ya sima. Alafu mimi napenda sana kupika sima kinyumbani, lakini okay, siki nyumbani, kule kwetu wa maugiri ya mani, kule huwa watu wanapika sima uswailini tuseme. Yeah. Wanapika sima, maji yakisha chemka wanaeka unga. Lakini tangu nje huku Nairobi naona nimezoea hii system ya unaacha maji yanatokota kabisa, then unaanza kusonga. Sasa hayo ni maji moto nilieka kando, alafu nikaanza kuweka unga wangu. Bila kusahau unga wangu ni wa mahindi. Yani unga wangu ni wa mahindi yale ya nyumbani, si ya dukani, situmii unga dukani. Yes. Kwa hivyo sima kama hii ukifanya mchezo unakula mawe kabisa. Sawa la viza. Alafu pia kwa upande wa pilipili, ni sorry, kwa upande wa mchuzi wetu, mimi napenda sana kuweka pilipili inayoitwa habanero. Ukijizoesha kuweka hiyo pilipili inaleta harufu nzuri sana. Yaani chakula chako kinakuwa kitamu na kinanukia. So unaweka wakati gani? Unaweka mwisho, ushaona kila kitu kimeiva, unaweka tu dakika mbili unazima. Maana ukicheza kipasuka hapo hakuna venye utakula huo mchuzi, maana yake inawasha sana. Tendelea kwa kusonga sima yako ama ugali wako kama hivyo. Sasa kila mtu ana vile anavyosonga. Wengine kuna yani wengine wanasonga tofauti, tofauti kabisa. Wengine wanasonga hivi, wengine vile, sijui uelezeje. Kama mlivyoona nimerusha hiyo habanero yetu, na huku bado tunaendelea kusonga sima. Alafu bila kusahau sima yangu lazima inongone, isonone. Yeah, isonone.
So niliongeza ongeza maji hivyo yale ya moto nikisonga paka nipopata yani ugali ambao mimi mwenyewe naona huu at least hata ukikaa dakika 5 hautakuwa mgumu sana. Yani usiwe soft sana na usiwe mgumu sana. Yes. Love is please, kama ni mara yako ya kwanza hapa, please like hii video, share na wengine ili nao waweze kufaidika, na kama unataka video za biashara niko nazo pale kwa playlist yangu. Na pia video za Ramadhan zinakuja, na bado kwa playlist tuko na video za Ramadhan nyingi sana, za snacks, za bites, yani biashara ya mabuyu. Niko na video za kila aina. So, tembelea tu playlist yangu utafurahi. Kwenye sahani hapo kando nimeondoa, ilikuwa nimemimina ile soya sauce iliyokuwa imezidi. Sorry, kiliondoka bahati mbaya. Natamani ningekuwa nimeonesha hiyo part. Make sure una confirm viazi vyako kama vimeiva, kama havijaiva uache viive. Yeah. Maana ukivitoa haraka basi utaharibu mambo mengine. Sahani yangu kama hiyo iko tayari kwa ajili ya kutoa sima. Sima yangu kama mnavyoona inavuka moshi. Yeah. Sasa hapa kama hautaki sima, unaweza ugali, unaweza kutumia tu rice. Eh? But mimi nimeprefer tu ugali na nyama hii yangu. Nyama, tunaweza sema nyama kavu ama rosti la nyama. Hivo viazi tundo siku wana target na hivo sikuta kuweka viazi. But I was forced to, eh? Ugali wetu umeiva uko tayari kama hivo. Sasa utafinika na ile sufuria ambayo umesongea. Kwa sababu ukiacha wazi sasa na mchuzi haujaiva utaharibu. Alafu pia kuna veggies tunafaa tutengeneze. Sasa hapa unaweza kufanya chochote mwenye, unaweza kuamua ukatengeneza cabbage ama spinach. But kwa leo hii mimi nilitumia sukuma na spinach. Ndiyo. Sasa itategemea choice ni yako, eh? So kwenye sufuria yako utaweka mafuta kiwango unachopenda, lakini mimi napenda sukuma ikizidi mafuta. Am I alone, eh? Ama I think siko peke yangu. So utaweka kitunguu chako, alafu utapika, ukiona kigeuka rangi kidogo utaweka mboga yako. Tena mimi sipendi kuweka tomato nikiwa na niko na mchuzi ambao uko na tomato already. Sawa, so kisha una kimeanza kufanya kama kuungua, unaeka spinach na sukuma yako. Mimi nimechanganya ndio inaleta ladha nzuri sana. Sawa, unaeka na kidonge cha supu kimoja, usiweke chumvi, weka tu kidonge cha supu, changanya vizuri, ready to serve. Yani umeshamaliza, alafu unaacha ifanye kama inashikashika ama inaungua, ndio inakuwa tamu sana. Alafu roast letu kama mnavyoona, mashallah limekuwa zito vizuri, yani hakuna supu. Huu ndio mchuzi wa kula na sima ama na ugali. Sifanye mchuzi wa kula na sima kama mchuzi wa watoto jamani. Anyway, yeah. Unaweza kufanya kama watoto kama kuna watoto. Kwa sababu mtu mzima huwezi kumwekea supu. But kama kuna watoto, fanya tu supu. Unaona ilivyoshika. Yangu imeshika hivyo na napenda sana. So tulikula. Tena tulikula jamani. Tulikula. Mashallah, mashallah, tabarakallah.